Leo Kenya imelala kwa huzuni. Taifa limenyamaza, mitandao imejaa machozi na kila kona ya nchi kuna sauti moja tu. Jina la mtu ambaye kwa miongo mingi aliishi kwa ajili ya watu wake, Raila Amolo Odinga. Kuna watu wanaozaliwa kwa ajili ya maisha yao binafsi na kuna watu wanaozaliwa kwa ajili ya historia. Raila alikuwa wa pili. Alizaliwa katika familia yenye jina kubwa, lakini hakuwahi kutumia jina hilo kujitafutia urahisi. Badala yake alichagua njia ya maumivu, magereza na mapambano kwa ajili ya haki, kwa ajili ya sauti ya walio kimya. Aliteseka, alikamatwa, akafungwa, akapoteza urafiki, hata kura mara 5, lakini hakupoteza moyo. Kwa kila kushindwa alisimama tena, kwa kila kizuizi aliona mlango wa matumaini. Na hapo ndipo siri ya maisha yake ilipo. Hakuwahi kukata tamaa. Kwa miaka mingi Raila alibeba ndoto ya Kenya yenye usawa. Taifa lisilo na hofu ya kusema ukweli. Taifa lenye haki na utu. Wengine walimcheka, wengine walimpinga, lakini historia itamkumbuka kwa jambo moja: alisimama. Na sasa safari yake imefika mwisho, lakini nuru yake haijazimika, kwa sababu watu kama Raila hawafi, wanabadilika kuwa simulizi. Wanakumbusha dunia kwamba kusudi hakufi, kwamba mtu anaweza kuanguka mara 7 lakini kuamka mara ya 8, kwamba uongozi sio cheo bali ni moyo wa kutumikia. Leo tunamlilia kama taifa, lakini kesho tutasema asante. Asante kwa ujasiri, asante kwa uvumilivu, asante kwa kutuonyesha maana ya kupigania imani yako hadi mwisho. Safari yako imeisha mzee, lakini simulizi yako itaendelea kupumua katika vizazi vijavyo.